William Samoei Ruto, tumia pesa yako yote. Bora tu Raila win. Ruto, tumia pesa yote. Najua pesa iko. Kuna unajua kuna pesa Kenya. Hapo nimetoka. Asla fan. Tulipewa 500. Raila Amolo Odinga alisema yake ilikuwa 6000. Ruto akatupea 500. 500 atufungwe na biashara. Unajua kuna watu wanafikiria Wakenya ni wajinga. Unajua 500 maybe 500 ukipea mtu wa Uganda you ni 100,000. 500 ya Kenya. Ukipea mtu wa Uganda you na 100,000. So maybe William Samoei alikuwa anafikiria sisi wa Kenya ni kama watu wa Uganda. Muda kupea 500. Ando fanya na hiyo biashara. Biashara yenu nafanya ni 500. Tukamaliza. Tukabana tutapewa ingine. Mimi nikatumia message. Tafadhali lipa Aslafan. Mimi najibu tena silipi. Lipa Aslafan. Lipa Aslafan message. Mimi pia narudia. Silipi. Hadi wakawaacha kunitumia message. Imekuaje? Oparanye mwenyewe. Au ni walisema tusi lipe. Tena uporanye mwenyewe ati tulipe. Kwani sisi ni wajenga? So, pesa na tunataka Mr. Speaker. Na tunataka pesa mingi. Tunataka pesa mingi. So hata sasa hii ukisiku ukipatikana umesikwa. Upelekwe kutini. Upigwe na kama ni cash bill ya 500,000 usijali. Ni pesa tunataka. Ya Raila mudinga ya campaign. Tunataka pesa. Hiyo ndio maana tunasema asile fan. Tulipe. Tunalipa kwa sababu moja tu. Tunalipa asile fan juu ya Raila Amolo Odinga anataka pesa ya campaign. Sio ya uporanya amesema. So mimi naomba kama ulipewa asile fan ya 500 ulipi uparanya, ulipi Ruto, ni baba nataka hiyo pesa, ni Raila nataka, ya campaign. Sio Ruto. Juzi Jimbo Njiga alisikwa. Ulisikia kiasi bilioni alipigwa? 10 million. 10 million. Na hapa mbele pia, 10 million ingine. Ukipata pesa chua, Raila ngambo. So sahi tuko busy Mr. Speaker. Hapo mbele tulikuwa mbaya, tulikuwa natuzo, oh, koti ya Gachagua ni kubwa. Oh, Ruto ni musu wa kutenga. Hizo tulisahau. Na tukakuja tukasema, William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Tukasahau, zile zilifanyika. Lakini ningependa kuambia William Samoei Ruto, hata wako na watu wako wenye tusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia kuna watu wake. Uwezi kuja Jakarani utusi Raila na nikuache. So, Gachagua alikuwa natuma. Akiwa huko State House. Omosh the kaba wana pia mimi hapa. Akituma na tuma. Tukaenda draw. Mimi na Gachagua tukaenda draw. 1-1. So sahi, hizo mambo tumewacha. Za nyuma tumewacha. Tunaangalia mbele. Maendeleo ya mbele. So sahi, kutoka kisa Mr. Speaker, William Samoei Ruto atakuwa Homa Bay. Kesho atakuwa mabii. On Sunday, hii wiki, William Samoei ataenda kanisa, Mount Kenya. Maendeleo ni kesho, tunapeleka Homa Bay. Akitoka Homa Bay, anaenda Migori, maendeleo. Akitoka Homa Bay, anakuja Kisumu, maendeleo. Akitoka Kisumu, anaenda Siaya, maendeleo. On Sunday, kama, ameanza maombi. Mount Kenya, enda maombi zote. Lakini maendeleo, ato kupiga kura. Mimi si kupiga Ruto kura. Na sahi, pesa inalala Homa Bay. Unafanya kazi Nairobi, pesa kwa gunia Homa Bay. Unauza njugu Nairobi. Bako leo nyauza diamond. Utauza dawa ya mende pesa kwa gunia Homa Bay. What's your time is up? Mr. Speaker nikimalizia, naomba tu dakika moja tu nikimalizia. Maliza. Hali hapa. Nimesikia member akisema hapa vizuri.
tuesimu Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi kama Moses na muesimu 5%. Yeah, wow. 5%. Yeah, Mr. Out of 100. Yeah. So, Mr. Speaker, kwa nini mimi nasema hivyo? Nimesikia watu wanaongea ati wengine wametuambia hapa ati hao wanatoka Ukambani, ati Ukambani kuna dawa. Na kuambia sasa hivi kwa media, sasa hivi Ukambani hata makamoto inaibiwa ikiwaka. Watu wanaambia kuna uchawi. Makamoto inaibiwa ikiwaka usiku. Mimi kinaweza kumbuka nao Stephen Kalonzo yenye alifanya ya maana. Aliambia watu wa Ukambani, sitaki mteseke. Nitawajengea jela. Nitawajengea jela. Most a minute. Point of order. What is this, my friend? Come forward. Mr. Speaker, in as much as tuko na nini? Tupe viongozi wetu heshima. Hawezi kuja hapa Stephen Kalonzo Musyoka Omosh, for information. Maybe uko na kura by then. Amesaidia baba 3 good time. Nesemu kashaku nakuita hapa kuattack. Ni kiongozi wetu wa Mount Kenya. So wakati unatuambia AUC nini? Nimeataka sawa. I have a question. Sasa ndio nataka question wewe. My question is, respect viongozi wa Azimio. Sasa tunaongea na wewe. Kalonzo Musyoka is the official opposition leader of this country. Now that Raila Amolo Odinga ameenda. So Mr. Speaker, naomba hivi. Omosh alistring na kuwe na respect kwa viongozi wengine. Asante sana. Ama vile wacha ni mujibu. Wacha ni mujibu. Sasa jibu yes. Ameniambia amesema vizuri ati sahi ati opposition. Yaani opposition ya Kenya. Ati mwenye opposition ya Kenya. Ni Stephen Kalonzo Musyoka. Bwana tuwaje kunaganya hapa? Yes. Stephen Kalonzo Musyoka akuna wabunge 26. Ambie. Wabunge 26. ODM. Wakuna wabunge 86. So, wale kuja hapa kutuambia? Aendelea.